mapambano umekwisha kwa dakika 90 zimekwisha na tumepata ushindi wa goli moja, lakini mchezo haukuwa rahisi. Wachezaji wetu kidogo waliwaandareti Mwadui, lakini Mwadui walikuwa wako vizuri, walijaribu kutushambulia. Lakini kikubwa katika mchezo huu tumepata nafasi nyingi, tumekosa kuwa makini katika umaliziaji. Naona ile tatizo ambalo tulikuwa lishaanza kutoka linajirudia tena. Itabidi tujaribu kupambana nalo kuhakikisha nafasi tunazopata tunajaribu kuitumia kwa 80%. Labda nini kinyasi katika mchezo, nafasi nyingi lakini mmeshindwa kutumia? Mimi nasema wachezaji wetu toka wanaanza walikuwa wako chini. Nafikiri waliona Mwadui kama ni timu dhaifu, wakati katika ligi timu zote nzuri. Uwezi kuidharau timu. Sasa hilo naona limetufanya tumekuwa down leo na tumepoteza nafasi nyingi. Performance nzuri inaendelea kuonyesha na mchezaji Abdalla Sebo, Peter Mwadina, David Mantu. Labda unazungumzaje kufunga? Nasema hawa ni wachezaji wazuri, lakini walikuwa bado hawajapata nafasi. Na mtu kaje na kupata nafasi anapocheza ndio anajizidi kujenga kugeni experience. Na kwa kipindi hiki wamekuwa wamepata nafasi na wanazifanyia kazi vizuri, wana train vizuri, na kwenye mechi wanakuja vizuri kwa sababu wanapata nafasi ya kucheza, wanazidi kuongeza uzoefu wao. Jumapili ijayo naenda kucheza na Mbao, labda najipangaje baada ya kupata ushindi mara mbili kiu katika mechi iliyopita? Nasema Mbao ni timu nzuri, ni timu hasa zikicheza timu kubwa wanakuwa wazuri, na sisi tutajiandaa, tutaangalia timu zao kuona jinsi gani wanavyocheza. Tunawajua Mbao walivyo, lakini tutazidi kuangalia klipu zao, tutengeneze mfumo ambao tunajua naweza tukawadhibiti kuhakikisha tunapata ushindi.